Many. Aya, wapinduru ya Musalia Mudavadi. Sumesikia DP? Amenena yote, sinamna hiyo? Mimi ni kudhibitisha tu kitu kimoja. Kwamba tumeungana, chama cha UDA, chama cha ANC, na chama cha Ford Kenya. Sera zetu zimeshikana kwa mambo ya uchumi. Na sisi tunataka tarehe 9, mwezi wa 8, August, tunataka tuchape wa jamaa wa vitandawili na puppet zao kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Tumechoka kubeba mzigo wa kitandawili. Tumechoka. Na nyinyi mmechoka? Na tena tunaambia Uhuru, asante. Wewe umechukua huo mzigo, utabeba kidogo, lakini tarehe 9 mwezi wa August hata wewe utachoka. Tunaelewana kabisa? Tunataka ushindi kwa round? Round? Asanteni sana. Moses.